wakati nilimalizana na yeye, aliniambia wewe kweli hata huna nguvu, hiyo kitu yako inakaa kama ya konokono. Ya konokono? Yeah. Sasa jamaa alikuwa anatoka ndio ule bibi atoke asionekane na na watu. Kukutana alikutana na macho yangu. Kamwambia sasa kuna kitu mnafikiria mimi huwa sijui, kuna kitu kwako nataka kukiona. Nilikuta bibi yangu akivaa nguo. Wow. Nilipokuwa kwa hospitali pale hapa district, time nimetoka kwa hospitali, alilala na bibi yangu na wakazaa kijana, mtoto kijana. Simon. Walilala na nikalia huyo kijana miaka gapi. Mimi nilibaki hapa peke yangu na kaumbwa. Ndugu yake alikuja akaniambia, wewe ukikuja kwetu na hao watoto umewapeleka nyumbani, tutakuua. What's up, Tuko family? My name is Kingori Wangeshi, and this is another day for an engaging episode of my story. And right now we're heading to Naivasha to go and meet Simon Mbogwa, who has gone through so much in life. The highlight is he caught his wife with his cousin red-handed. I don't want to spill more than that because we have Simon who will tell it all. Let's do this, my people. Asante Simon kutukaribisha hapa kwako. Lakini jitambulishe kwa familia kubwa ya Tuko. Jina lako, hapa ni wapi na unajishughulisha na nini kila siku? Kwa majina mimi naitwa Simon Wainaina Mbogwa. Mimi nimezaliwa upande ya Kiambu. Alafu baadaye nilikuwa nafanya kazi na Leroy's. Wakati tulifanya retreatment, nikakuja nikanunua hapa. Nikaanza maisha hapa. Wakati nilipokuwa huko, nilikuwa na bibi mwingine. Sasa hapa kunaitwaje? Hapa kunaitwa Kayole, Naivasha. Sasa hapa ni kwako? Hapa ni kwangu. Si kwangu. Kukomboa nimekomboa. Manake kwangu niliuza baada ya mimi kukojeka. Okay, tutafika hapo. Kiambu ulikuwa na bibi mwingine? Nilikuwa na bibi mwingine wakati nilikuwa nafanya kwa Kenya Railways. Lakini tukakuja tukakosana. Lakini kwa bahati mbaya bahati mbaya alipoenda kwao akakojeka ugonjwa wa asma, akakufa. Pole. Mlikuwa na watoto? 4. Ndio. Na huyo bibi? Na huyo bibi. Haya, sasa umefanywa retrenchment, umekuja Naivasha? Nikakuja Naivasha. Wakati bibi tuliona sasa sitamngojea tena, ndio nikakuja nikawa bibi mwingine wa pili. Bibi wa pili tukakuja tukachukua naye 2007. Kuchukua naye 2007 tukafanikiwa na mtoto wetu wa kwanza 2008. Ambaye ni kijana. Tukaendelea hivyo 2020 tukafanikiwa na mtoto mwingine. Kuendelea hivi 2012 tukafanikiwa na msichana tena. Na hivyo mpaka tukafikisha watoto 5 mpaka 2015. Ngoja kwanza. Bibi wa kwanza ulikuwa na watoto 4? Yeah. Huyu wa pili uko na watoto 5? Ndio. Una bidii. Vizuri. Sasa mimi tukaendelea hivi. Kwa 2015 ndio nikapata accident. Nilichomeka na stima. Pole. Ya high voltage ya 33 volts. Sasa nilikuwa nafanya wakati ndio nilikuwa najishughulisha na kazi za stima. Nikuja nikalazwa Kenyatta. Ni nini kilifanyika hiyo siku? Tulikuwa tumepeleka vikingi. Tulikuwa tunabadilisha vikingi. Sasa tulikuwa tunatarajia kesho tutafanya nini? Tutabadilisha hizo vikingi. Haya ndio tukipeleka hizo vikingi hizi concrete na hizi za woods. Sasa tulikuwa tumepeleka hizi concrete kwenda kuchukua ile ya concrete. Ikachukua ikauza waya bila sisi kujua. Stima ikaigilia hapa. Sasa ilitokea kwa miguu. Sasa ikachoma mguu mpaka huu. Alafu ikanichoma. Mumeona tumetimuliwa pale nje na mvua, ikabidi tumeingia hapa ndani. Waswahili husema lisilobudi hubidi. And we have to do this. So we are now inside his house.
atueleze zaidi kuhusu story yake na watoto wake na mabibi wake. Ulikuwa umetuonyesha Simon, ulikuwa umetuonyesha vile ulivyochomeka na stima. So after hapo nini kiliendelea? Wakati nilipelekwa hospitali, nilipelekwa hospitali hapa Naivasha. Wakati huo kulikuwa madaktari walikuwa wamegoma kabisa. Hakukuwa na njia nyingine yoyote. Hivyo nilipelekwa private hospital. Nililala pale polyclinic. Kesho yake ikasemekana nipelekwa hospitali. Ambayo ni ya serikali ama hospitali kubwa. Maana yake kale kalikuwa kama kliniki. Nilipelekwa Kenyatta. Kenyatta nilipelekwa masaa saa 5, nichukuliwa siku nyingine saa 2. Nikapelekwa ICU, Barnes ICU. Nilikaa Barnes ICU 3 months. Wakati wale waliangalia ile mguu, walichaji vile. Kuichaji vile, ikabaki tu ni mfupa imebaki. Sasa daktari alisema hiyo mguu haiwezi kukatwa, lazima hizo nyama zitafanya nini? Zitamea. Haya, nikakaa 3 months, alafu ninagojea tu nasuguliwa, naenda naoshwa. Inaoshwa inakuwa kama red kama hivi. Zile vidoda mpaka huku unaoshwa inakuwa red kama hivi. Baada ya siku 3. Ndio nikahamishwa nikapelekwa ward sasa. Nikakaa huko miezi 3. Sasa wakati niliona bili imekuwa kubwa, nikaambia ule bibi tulikuwa naye, tafuta mtu anunue ile plot yenye nilikuwa naye, ndio niweze kulipa hii bili nitoke hospitali. Ile mguu haikukatwa wakati huo. Nilikuja baadaye King'oli, nikakaa na hiyo, nikapewa ruhusa ambaye wale walinitumia pesa na nikalipa. Kulipa pale ilinibidi nilipewa ruhusa saa 12. Sina nguvu mimi, sina nini. Ndio nikapanda gari na sina mtu wa kunisaidia. Ikanibidi nilikuwa nimemisi watoto wangu. Sasa nilikuwa nimemisi kukaa hospitali miezi 6. Lazima uwe unamisi watoto wako. Na ule mmoja nilikuwa nimemwacha kwa na miezi ngapi? Miwili na kitu. Kawaida nilikuta watoto wako vizuri, na waangalia vizuri. Na kwa kawaida ukiwa umelala kwa hospitali kwa muda mrefu hivi, lazima wewe mwanamume naye utasikia kwenda kufurahisha bibi yako. Ni kweli? Nilienda kumfurahisha. Wakati nilienda kumfurahisha, aliniambia wewe unakaa, wakati nilimalizana na yeye, aliniambia wewe kweli hata huna nguvu, hiyo kitu yako inakaa kama ya konokono. Inakaa kama ya konokono. Ya konokono? Yeah. Lakini nikalala nikajiuliza, sasa nimekuja hamu nifurahisha bibi yangu, nifurahisha watoto wangu, alafu nini? Na ule muda nimekaa kwa hospitali ni miezi 6. Hiyo ndio welcome. Hiyo ndio welcome. Sasa nikakaa hapa siku moja, ya pili nikaenda Naivasha district. Pale kwenda ile kidoda ilikuwa kubwa kwa ya huu mguu. Na siku hata nimepona huku. Wale wakaniambia sasa itakubidi wewe utalala. Nikalazwa miezi 2. Mimi nilikuwa hesabuni zangu hivi, nikalazwa pale kule Kenyatta. Nirudi nyuma kidogo. Kule Kenyatta wakati nilipopelekwa, walinipeleka yeye na marafiki zangu 2 na kazini yangu. Pale walipokuwa anakuja kuniangalia, walikuja juu bibi alikuwa na katoto kadogo. Pale Kenyatta kuja kuangaliwa na katoto kadogo, mpaka mmoja angeachwa na mtoto ije ndio ule afanye nini? Aigie. Walienda hivi, lakini kumbe nikiwa pale Kenyatta walikuwa wameshachukuana. Hata wakati walinipeleka nikalala Kenyatta, huo kazini yangu walilala hapa. Na kazini yangu alikuwa na bibi. Alilala hapa, alikuwa na bibi. Ilibidi nilikuwa tu kule Kenyatta, alifukuza mpaka bibi yake. Wakachukuana sasa na bibi yako. Niliendelea hivi King'oli, nikagojeka kwa muda wa miaka ingine 5.
Ukaugua miaka ingine 5? Miaka ingine 5 bila mguu kukatwa. Na sasa nikuulize, daktari alisema nyama zitamea, zilimea? Ilimaliza miaka 2.5 ndio ile mfupa ikaanza kumea. Wakati ilianza kumea sasa nilikaa nasuguliwa, naenda dressing kila siku. Dressing na bado natumia zile pesa zenye niliuza nini? Shamba. Kale ka protikago. Kwenda mguu ilianza kuoza 2019. Kutoka kwa nyayo hapa chini ikaanza kuwa nikaona hata ilikuwa haina feelings. Hata kama ningeweka kelea mguu hivi kwa moto ilikuwa nachomeka mimi bila kujua. Sasa hiyo ugonjwa ikaingia mguu ikaoza, ikaanza kutoka nini? Nikaenda district 2019. Nikawaambia sasa nimeamua mguu hii katwe. Juu sasa hata mimi sioni dalili ya kupona. Juu mguu ilikuwa imefura, singevaa kiatu. Nilikuwa na nunua hizi open shoes, alafu na weka kaba naongezea na food kaba zingine. Sasa ndio hiyo mguu itoshee wapi? Hapo ilikuwa imefura kama kwa nyayo ilikuwa imefura, sasa ungeweza kunini. Hata watu walikuwa wananiangalia vile mimi nilikuwa nakaa. Niliendelea hivyo King'ori. Kaenda nikakatwa mguu, wakaniambia watanikata tarehe mwezi wa 8. Lakini nikaona hapana, hii uchungu yote nasuguliwa na kama damu, sioni suluhisho yote. Kaenda North Kinangop. Ndio hapo nikaenda nikakatwa mguu. Hapa sasa Nikakatwa mguu. Bado wakati huyo venye mimi nilikatwa mguu, bibi yangu bado walikuwa tu bado urafiki. Ananidanganya singeweza kwenda pahali. Kali nilikatwa mguu sasa ndio bibi akakuwa zaidi. Kwa hapo kuna pale nilikuwa umeona pale kuna toka moshi. Umepaona? Mimi nilikuwa nalala kwa hii nyumba ingine. Hiyo ya mwisho, na wanakuja wanashirikiana nikiwa huko wakati nikatwa mguu. Wapi? Kwa liko jikoni. Umelala kwa nyumba? Nimelala kwa kitanda ndio hii na imeshikana na jikoni. Walikuwa wanashirikiana nikiwa jikoni nikiwa hapo. Singeweza kutoka juu classes, unajua classes zitagoga na watasikia. Na kabla ipeta singeweza kuwapata wakati wote. Mimi King'ori nilidea nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu wako, si siku moja unifungulie hii macho, maana hawa watu katika usharati, kitu kinaitwa usharati, huwezi kupata mtu late-handed. Lakini mimi marafiki wangu walikuwa wananiambiaga, wakati wewe ulikuwa hospitali, nilimelazwa mara mingi hospitali katikati hizo. Wakati unaenda hospitali tunakutanaga na hiyo kazi yako saa 10 za usiku, akitoka saa zingine tukenda anatoka wapi na anatoka kwa hiyo gate yako. Kamwambia kazi yako. My little cousin. Siku moja nikaendelea hivi nikakatwa mguu. Sasa nikakaa 2020 wakati wa corona. Nilikuwa nimekaa mwaka moja bila mguu. Nilikuwa nimeapply mguu kwa Jaipur. Corona kuingia ndio wakanipigia simu, wewe kuja tarehe 2022 mwezi wa 4 kuja uchukue mguu. Kulikuwa kumefungwa. Na kulikuwa kumefungwa. So ilinibidi sasa, unaona Nakuru na Nairobi hawasiliani juu ya communication, hakuna communication. Yani hakuna kuingia na kutoka. Hakuna kuingia na kutoka. So ilinibidi niamke saa 10 kutoka hapa. Unaona barabara pale sio bali. Nikamwambia amuka, tayarishe niende. Na saa hizo bado mnaongea na yeye? Tunaongea. Mimi simuonyeshi ubaya yoyote. Kwa bahati mzuri nikatokea pale kwa barabara, nikapata gari. Mimi kufika flyover. Kazi yangu akanipigia simu. Kaniuliza umetoka? Alikuwa najua mimi naenda kuwekwa mguu. Umetoka? Nikamwambia ndio nimetoka. Na niko flyover. Gari itanifikisha Nairobi. Haya, kaniambia sawa. Nilikuwa nimepewa mpaka barua ya kupita. Kwa hiyo sikuwa na shida yoyote ambayo ingeweza kunipitisha Nairobi. Haya, nikamwambia, akaniambia sawa. Kumbe wakati ananiambia hivyo anapigia bibi yangu. Akamwambia wewe kuja kwake sio bali, palikuwa ni hapa nyumba, sio bali, ni kitu almost 5 minutes kutembea na mguu. Akamwambia sasa wewe kuja. Na ni saa ngapi hivi? Masaa ya saa 10. Saa 10 asubuhi. Ya usiku. Ya asubuhi. Sasa kwa bahati mzuri kwake,
wakati alikuwa anaenda diwaede walale wa nini, kwa ile ni plot, vile plot za watu ilikuwa haijafensiwa upande moja, lakini imejengwa upande moja. Akawa yeye anaenda akienda huko, kuna mtu ambaye alikuwa anatoka ndio aende choo. Wakati anafungua mlango hivi ndio mtu aende choo. Aya, yeye akaona hapana, huyu mtu ataniona juu mimi najulikana. Wacha niende nijifiche choo. Na ule mtu anataka kuingia nini? Choo. Ule mtu aligojea, mtu ajui ni nani ameingia. Akakosa. Kwa bahati akaona amekaa. Akaenda akagoga akauliza kama kwani huyu mtu amekufia kwa choo. Kwa bahati yeye akaona sasa huyu hata kuna kwa haja kujificha, acha nitoke. Sasa huyo jamaa alinipigia simu. Akaniuliza, baba Ian, kwa nini ni bibi yako anakuja kutembea usiku? Unaona alikataa kunisindikiza. Na sasa tunamuona saa usiku ako na huku. Nini kwani analalaga huku? Si kuchukua kitu. Sasa tulikaa hata 22 nikawekwa mguu. Nikarudi hapa. Kaka kanunua bao nilikuwa natengeneza pale pengine pale kwa hapo jikoni, nipanishe kidogo ndio waweze kuwa wanapikia wapi hapo. Sasa kitu tarehe 2 akaniambia sasa wewe kutoka hapo nikagoma. Nilipigiwa simu nikiwa nikienda nikagoma mambo ya kulala na yeye mimi lakini tunaongea vizuri na simuonyesi chochote. Aliamka tarehe 2. Naona kutoka tarehe 22 na tarehe 2. Mimi akaniwacha na kama ninatengeneza hapa. Yeye ndiye alikuwa breadwinner. Juu singeweza kutafuta chochote. Haya, kaenda kibarua bahari. Wewe akaenda akachukua na kazini yako yeye naye alikuwa mtu wa vibarua kama yeye. Wakaenda akafanya kibarua haraka. Wakakuja wakaingia kwa kazini yangu. Kwa bahati mzuri ama bahati mbaya, kuna watoto waliwaona wakiingia. Na wakapitia hapa kuja kuita watoto wangu. Kaambia sasa wewe fanya haraka, mamako nimemwona hapa anakuja. Sasa niko na mkuu. Nitaweza kutembea na crisis na mguu niweze kumpata. Na una smile ukiniambia hiyo story. Nikaenda juu kitu nimepona roho. Sasa nimepona kama ninapona. Nikikwambia ninapona roho. Nikakuja nikakaa hapa. Nikakaa kwa bahati mzuri, nikakaa kama dakika 20 hivi, nikasikia nyumba imefunguliwa. Na hiyo plot ilikuwa na watu wengine. Kasikia nyumba imefunguliwa, jamaa ndio anatoka. Ndio kuna barabara ilikuwa imepita hivi na kuna ingine imepita hivi. Nikamwangalia kuangalia ile macho alikutana na yangu mimi mtu wa kwanza. Sasa jamaa alikuwa anatoka ndio ule bibi atoke asionekane na watu. Alikutana na macho yangu. Aliuliza kama hichi mumeze ama nini. Kamwambia sasa kuna kitu mnafikiria mimi huwa sijui ama mimi sina nini najua. Nataka kuona kuna kitu kwako nataka kukiona. Yeye hakunikataza. Nilikuta bibi yangu akivaa nguo. Sio kuambiwa. Sio kwa sasa kuambiwa. Ile kitu Mungu nilikuwa nimemwambia kila wakati, hii kitu miaka 5 alinifungulia wazi. Tukaanza jamaa naye akaanza kunishikashika. Tukaanza tukipikana naye na kazini yangu. Siku hakuna kitu niliweza kingine. Kazini yangu alinizidi naye akatoroka. Kutoroka akaniacha kwa nyumba. Mimi nikapata shilingi 1000 ilikuwa pale nikaweka kwa mfuko. Nakwambia King'oli alikimbia kwa nyumba akafungua akabeba kila kitu. Hakuna hata duru alibakisha shilingi 10. Shilingi 10. Ule kazini yangu alienda kauza ng'ombe. Wakaenda wakatoroka wakaenda Narok. Nimewachia watoto 5 na kuna pale nilikusahau kukwambia. Nilipokuwa kwa hospitali pale hapa district. Time nimetoka kwa hospitali. Alilala na bibi yangu na wakazaa mtoto kijana. Simon. Walilala na nikalia huyo kijana miaka ngapi? 4. Ukiwa hospitali?
Wameshapata mtoto. Washapata mtoto. Sasa wewe hakuna uhusiano mlikuwa nao na bibi yako? Bibi tuko na uhusiano, hata nanionyesha mapenzi. Hata ungekuja kwa hii boma, ungekubali atuseme hawa watu watakuja kukosana. Nauliza, ukiwa hospitali hakuna pahali mlikuwa mnapatana na bibi? Yeah, nimekueleza nililazwa hospitali tarehe 25 mwezi wa Januari. Nimelazwa hospitali miezi 2. Umenielewa? Mtoto amekuja kuzaliwa tarehe 15 mwezi wa 11. Huo mtoto ni wangu kweli. Tukirudi kwa hii siku umewapata, umeniambia walienda wakafanya kibarua haraka, ndio wakuje wafanye kibarua kingine hapa pole. Yeah, nikawapata. Ilinibidi wakatoroka wakaniachia watoto 5. Na ule mwingine aliongeza ni 6. Ni 6. Mmoja sikukuwa naye. Dadangu alikuwa ameona wakati ninaathirika. Na anaona mimi galo nako na shule, ampeleke wakae na yeye kijana. Umenielewa? Sasa hapo ndio mambo na kuonyesha watoto 5. Ameniachia wale wake ule mmoja walizaa na ule jamaa na wangu 4. Umenipata hapo? Sasa nimekaa na hao watoto. Bibi alirudi na mapasta. Kuna pasta tulikuwa tu sitataja hiyo kanisa, ni hapa Naivasha. Wakakuja na mapasta, ati mimi hakuna kitu mimi najioneaga, mimi kila kitu ni kuambiwa mimi naambiwa, hakuna mimi kitu najioneaga ni kuambiwa. Pasta walikosesha na bibi akalala. Kwa usiku niliamka, mimi ni mfutaji wa sigara, nikaamka usiku nikaamka nikatoka kuvuta sigara. Nilikuwa nimekaa hapa penye tuko hapa Mejeko. Nilikuwa nimekalia maya ingine. Kwa bahati nzuri nikashika simu yake. Nikaangalia kwa phone book, nikakuta jina Jebe. Kapiga hiyo jina. Kumbe walikuwa wametoroka na kazini yako wameenda kwa upoa nyumba na ile Kiangare. Na ile Kiangare iko Narok County. Iko Narok na ile. Hasa akasikia nikapigia huo mtu akanielezea iko na Kiangare, na huo mwanamke ndiye alikuwa anakodisha vitu za kufanya Amwambia, sasa unanidaganyaga nini? Kitu gani unanidaganyaga mimi? Ilibidi wakati alijua nimejua hivi akatoroka. Tena nimwachia watoto wale 5. Nikakaa hivi nikafikiria. Nikaona sasa hii maisha itakaa hivi na hawa watoto tutafanya nini? Nikaweka watoto 5 kwa pikipiki moja kwa si bali kutoka hapa. Nikapeleka watoto nikaonyesha huko ndio kwa sosi yanyu, endeni huko. Jioni yake alinitumania. Walikuja na ndugu yake. Kukuja na ndugu yake alikuwa amekuja na kisu. Akaita ule pasta akamuita tena. Kamwambia kuja bebe kila kitu hapa anastahili kubeba. Mimi nilibaki hapa peke yangu na kaumbwa. Ndugu yake alikuja akaniambia, wewe ukikuja kwetu na hao watoto umewapeleka nyumbani, fanya nini? Tutakuua. Lakini wakati wa kubeba alibeba kitambulisho changu na kadi ya disability. Sinaona ni wakati wa corona. Na chifu alikuwa ashajua mambo haya kila kitu, na nimeripoti mpaka kwa watoto. Nishamuelezea kila kitu. Ikabidi chifu atanipatia chakula, lakini hawezi kunipatia chakula bila ile kitambulisho nini? Disability. Ile namba ya disability ndio anipatie chakula. Sasa ilinibidi nitabidi niende mpaka kwao nichukue kitambulisho changu na hiyo kadi. King'ori, Wakikuyu tunasemaga unaisikia. Nilienda pale nikaona ndugu yake atafanya nini? Ataenda kuniduga na kisu. Kaamua niende nichukue polisi 2. Ndiye nikawalipia pikipiki na wakanipeleka. Kufika pale kwao nikupatana, mtu wa kwanza kupatana na yeye tulipatana na baba yake. Alikuwa kwa shamba. Akaulizwa, kuna msichana wako ule alikuwa ameolewa na huyu jamaa, huyo ndio tunahitaji. Yeye alisema tangu huo msichana wake atoke huku hajaimuona. Nani alipeleka nguo za watoto huko? Yeye hata hakuulizwa hiyo swali.
Sasa mamake akaitwa akiwa bari, akamwambia, akaulizwa, ule msichana wako anaitwa fulani ako wapi? Yeye alisema alitoka hapa asubuhi. Nilimtuma asubuhi kwa mtu mgonjwa. King'ori, kati hawa watu wawili nani unaweza amini? Watoto hawako nyumbani. Wako wapi? Hawako. Wacha nikuonyeshe. Walikuwa wamehamisha, walikuwa wametoroka, walikuwa wameshahama kwa kama Jumapili na mimi nimekuja Tuesday. Sasa akapigiwa, kaulizwa kitambulisho changu, yeye akasema kitambulisho yeye ndiye ako naye na ameenda naye. Kwa hivyo mimi nikaambiwa, askari wakaniambia usaidizi wako na mimi umefika, umeishia hapo. Mimi nikarudi nyumbani, nikaingia kwa internet, nikatafuta namba. Ulipata namba yako kwa internet? Nikaipata na nikapewa. Na chifu by the way akanisaidia na nikapewa shilingi 6,000 za kunisaidia. Haya, nikaendelea kukaa maisha yangu. Kuendelea hivi ninakaa. Sasa niko peke yangu hapa, nimebaki mimi na upo na kuku. Endelea tu na maisha, nikafikiria wacha nijeke kakibada hapa. Nifanye nini? Niuzaga sukuma na mboga. Nikiwa nauza hapo nje, nikapigiwa simu. Ile simu mimi sijui, hata sikujua ni nani, nikaichukua. Kupigiwa nilipata ni kijana yangu ananipigia simu. Akaniambia, baba, mimi nimetoka kwenye niko. Uko wapi? Tulipelekwa na ile Kiagari. Na mimi saa hii nimetembea kutoka na ile Kiagari mguu, nimefika hapa Suswa Girls. Kamuuliza, umetoroka kwa nini? Nimeteswa. Wacha nitakuja kukuambia. Naona kuna corona bado. Kuna lockdown na curfew. Sasa nikajua sasa mimi nitatumia ile kijana shiriki. Nikamuuliza, mko na nani? Tuko na dadagu. Huo kijana alikuwa na miaka 13. Ndiko tuko na dadagu. Dada yako mgani? Ule anaitwa Gift. Mwenye hiyo simu mpatie tuongee naye. Tukaongea, nikamwambia acha nikutumie shilingi 200 wapadishe gari za Naivasha ndio wakuje. Sasa hiyo ni saa 11. Sasa hawa madereva walikataa kubeba watoto. Akasema hawezi kubeba watoto wadogo. Mimi niende niwagonye nje nini? Town. Kanibini nikapigia rafiki yangu, mama mwingine rafiki yangu anakaa pale panaitwa Satellite. Nikamwambia dereva, basi mniwekea hawa watoto Satellite. Watakuwa wako safe. Walichukuliwa na kaida Karala. Kesho yake nikawaendea. Tukakutana na mama ameniletea hawa watoto Mai Town. Kachukua watoto wangu kwaona walikuwa wamefura miguu juu. Unaona? Kwa sababu ya kutembea. Sababu ya kutembea. Walikuwa wametembea 22 kilometers miguu. Nilianguka chini juu ya kustoka. Ndio nikaambia hata sitaki tuongea, twende nyumbani tukaongea. Nikaenda kwa ofisi ya nini? Ya watoto, nikaripoti polisi, na nikaenda kwa ofisi ya watoto. Na nikapewa barua ya kukaa na watoto. Sasa uko Narok, uko Nairiki Ankare. Bado wako na kazini yako? Wako na kazi, walihama wako na kazini yangu, wamekuwa bibi na watoto. Bibi na bwana. Sasa watoto wakakuja hapa, sikuwauliza swali lolote, tukafika jioni. Wakaniambia, baba, unajua sababu yenye ilifanya sisi tutoroke? Kama pia mimi sasa, wacha nitukwambie kweli. Mimi juzi wakati tulikuwa tumelala, nililala. Kwa bahati mbaya nikapata usingizi kanipote. Nikasikia mam na huo Aniko. Tulipoenda huko Aniko, tuliambiwa tuitage Aniko baba. Nikasikia mam na Aniko wanapanga kuja kukua. Mimi nikaamua afadhali tukuje tukufe na wewe, tukue na hawa watoto wengine. Sasa tukaagana na hawa wengine. Juu wale watoto wengine ni wadogo. Huu mmoja mkubwa baki na wale watoto wengine wadogo. Na mimi ni baki na sisi tukuje. Angalau tukikuja tutaweza kufanya nini? Utaweza kutuendea wale wengine. Akaniambia, na baba tafadhali, tunakuomba. Najua unatupenda kabisa. Tafadhali kesho tuamkie tuendee wale watoto wengine. Si nilikuwa na kibanda nauza. Nilikuwa nimesave kitu 2,000.
Asubuhi tuliamka saa 9. By saa 1 tulikuwa naelekea gari kwendea wale watoto wengine. Kufika pale tulikuta walihama jana. Majirani kuuliza, nilisikia wakisema, alikuwa anasema wale watoto si wake, ni dada yake aliyekufa. Kwa hivyo yeye wale watoto si wake ni wawili. Kaambia mtoto wacha turudi, tukakaa nyumbani, tukaendelea kukaa. Sasa yeye akasikia mimi nimeweka kaduka. Si marafiki yake wanamuelezea wenye wako hapa. Tena naye walikosana na ule mwanaume. Akahama tena akakuja hapa Naivasha Kayole. Alienda akakopoa huko. Wakati alikopoa alienda kwa kesho yake aliamka akaenda kwa chief. Akamwambia mimi nataka niende nigaiwe chochote kile bwanangu ako nacho. Tukayane na katikati. Alienda akaulizwa, unataka tukugaiwe nini? Akasema mimi nataka meza, nataka TV ama ufa. Umenielewa? Nataka vitu za kupikia. Nataka kitanda. Nataka kitanda na nataka mitungi. Sasa mimi kwa bahati mzuri ama nilikuwa sina kitambulisho, nilikuwa nimeenda ku apply kitambulisho. Mimi nilikuwa kwa vitambulisho, chief akanipigia simu. Na nilijua kabisa yeye ako wapi? Hapa. Ako hapa Naivasha na ako Kayole hii. Chief akanipigia simu. Mimi nikaenda. Akamwambia chief, bwana chief, madam chief, ni vizuri umeniita. Lakini kwa kweli hata mtu anaweka romand. Huyu mtu amekuja kunistaki. Yeye amelala akifikiria vile mimi atakuja kunistaki. Lakini mimi mwenyewe sijajipaga. Kwa hivyo lazima utanipatia nami muda wa muda miezi 2. Niweze kufikiria kama zile vitu anaitisha nitaweza kufanya nini. Yeye aliongea nataka, nikamwambia hapana, nipatie muda. Chief aliniambia sitakupatia hiyo muda wote. Nimekupatia, kulikuwa ni Monday, nimekupatia Monday ukuje mpaka hapa. Monday nilienda mpaka pale, akaambiwa Chief akaniita kando akaniambia si mtu ametisha vitu 5. Wewe hakuna haja kukataa na hizo vitu 5. Wakati alikuja akaniangalia akaona walipitia pale Pagu kazini. Wakati aliona pale ile kazi ambayo mimi nimeweka, akaulizwa utabeba zile vitu ambazo umesema utabeba. Kaulizwa utabeba ufa kwa nini? Hina speaker moja. Akaulizwa utabeba meza. Sitabeba juu meza si hii nilikuwa nataka. Kaulizwa utabeba kitanda sitabeba juu hii kitanda hina kitu ya kutandika. Si unaona kila kitu mitungi juu imemoldeka. Vitu si hizi venye nilikuwa nataka. Wakati aliona hivyo, alienda kaenda nyumbani. Nakwambia saa 12 nilikuwa na mwisho na watoto hao wengine. Siku nyingine aliwatupa kwa barabara. Nikuanza kununua nguo ama nikuanza kuangalia nini? Sinianza kuangalia watoto. Watoto wanakula, watoto 4. Juu sikuwa nimebeba ule mwingine. Yeye alibeba ule mwenye walikuwa wamezana kazi ni yangu. Akaenda nao. Ilinibidi ile kazi ninunue watoto nguo. Ndio hao nilikuwa na msichana ambaye alikuwa class 4. Kwenda kwa shule nipata tulikuwa na kitu most ule msichana alikuwa na 24,000. Ambaye hakukuwa amelipa kwa ile miaka yote nilikuwa nimegojeka. Headmaster hataki kuniona. Pesa zilitoka kwa ile kazi. Hiyo duka sasa. Hiyo duka. Nguo zinatoka kwa ile kazi. Ikafika January. Yeye anaanza kutembea saba. Mpaka uniform hana, watoto kila kitu, hakuna kitu mtoto ako naye. Ilinibidi nikanunua mpaka uniform kila kitu na kuarudisha mpaka vitabu mpya. Ile duka ikaisha hivyo. Nikaendelea hivyo, akaona watoto huyu jamaa hata tunasema kwa Kikuyu huyu mtu hata hakuna kitu inamstua. Ni nini? Na nilisahau wakati nilipoenda pale kwa mama yake kwenda kuchukua ile kitambulisho. Mama yake aliniambia kwa hakuna mtu mlemavu. Kwa hivyo nisilete shida yangu wapi? Huko kwao. So hiyo mliachana na yeye 2020? Kabisa 2020. Sasa kaona huyu jamaa hata astuki.
Alianza kupita hapa kwa barabara. Mimi watoto wangu watakuja kunitafuta na mimi nikiwa mtu mkubwa. Wakiwa wakubwa. Nikaona sasa huwa amenizoea sana. Kwa hivyo lazima nichukue ile hatua hapa inafaa kisheria. Sitampiga sasa na sitafanya nini. Nakwambia King'ori, na ninakwambia wazi, huo mwanamke alihakikisha amelala na wanaume wale marafiki zangu wote. Hey. Siku moja wakati aliona nimepeleka hao watoto kwa shule na nimemaliza, walikuwa wamelala na mzee mwingine ni jirani hapa. Akamwambia sasa wewe huyu mzee hata kumuongesha mimi nitamuongesha na mpaka atakusikia na mpaka utarudi kwako. Mimi kuna mama walikuwa wamempata na yeye huko jioni hiyo. Na akanielezea. Sasa si huo alikuwa wakuja wamuelezea. Tukaambiana tukutane pale na hotel. Nikawaambia mimi kuna kitu kimoja mimi siwezi kukubali. Kama ni hotel tukutane mahali iko CCTV. Juu ile kitu CCTV sitatolewa, kile kitu mimi nafanya nini? Nafanya. Sasa ndio hapo nikamuelezea hivi. Nikamuelezea kitu kimoja. Mimi kwangu huwezi kurudi. Na ninasema ukweli. Nikawekewa wewe na umbwa, naweza chagua umbwa. Juu umbwa inalelaga watoto wake. Kaenda kwa watoto nikaripoti, nikaelezewa, nikapewa barua. Sasa kumshika ndio ilikuwa shida. Alikuwa ameshabadilisha laini ile. Nikaomba rafiki yake namba zake za simu. Nikamwambia, fanya hivi. Niko na shamba iko Kiroshe. Nataka unilimie ndio ukuje unipatie wakati huu kuna mvua. Akuje ndio niweze kufanya nini? Unilimie. Yeye alikimbia kabisa ati mtu anakuja kunilimia na mimi nikaenda nikarate polisi. Sasa kabla afuke barabara ashashikwa akaekwa ndani. Tukarudi tena pale kwa watoto. Nikaambiwa mimi nikae na yeye na hao watoto. Aya akiafford kutuma shilingi 150 kila siku ya watoto. Na Jumamosi awe akituma shilingi 250. Pamoja sasa hiyo hujaweka atuma 150 ile ya kukula na 250 zile za chakula zile za kila siku. Aliangalia hiyo akaona hapana, imemaliza siku 3. Siku 3 imemalizika sijatuma. Alikuja akatoroka kabisa mpaka saa hii. Sijaimuona. Lakini nasikia pale yako. Najua mpaka pale yako saa hii. Sijaimuona. Lakini pale tulipewa onyo, tulipatiwa masharti. Mimi ninakaa na watoto. Anaweza watembelea, watoto wanaweza mtembelea kwake. Ama yeye awatembelee kwa shule. Akapewa muda wa Jumapili wanatoka hapa saa 7. Mpaka saa 11 watoto wanakuwa wako nyumbani. Siku ile watoto walienda kumtembelea hii siku hiyo ya Jumapili. Alienda akasema hao watoto si wake. Hao watoto ni wa dada yangu aliyekufa. Ndio mimi naangaliaga. King'ori mimi sina ndugu yangu ama dada yangu ambaye amekufa. Ambaye tumemzika. Hao watoto ni wangu. Hamjakuwa mkiwasiliana, hawajakuwa wakitembelea watoto na yeye hajakuwa akiwatembelea shule? Hajai watembelea katika miaka hizo miaka 2 ambaye mimi ndio nang'ang'ana nao. Hii kutoka 2020 mpaka 2022. Yeah. Unafanyaga shughuli gani za kujiendelea? Sasa kale kaduka kalisha. Unaona? By the way, mimi shughuli zangu labda nishone mtu kiatu. Ama watoto watoke shule natengenezaga hii sabuni. Unaona hii sabuni yenye natengenezaga ya maji. Watoto mimi siwezi kutembeza juu ya mguu. Hao ndio wanakuja wakitoka shule wana nini? Wanatembeza. So na uko na wao 5? Niko nao 5. Kuna mtu angetaka kuwasiliana na wewe either akupe mawazo ama mawaidha ama ajue mtasaidiana namna gani ili watoto waweze kusoma ama wewe upate kitu cha kufanya ili uweze kusimamia familia yako ama kitu kama hicho, unaweza peana namba ya simu ama unaweza
uliza usaidizi wa aina gani? Manake umepitia story yako, ni imebidi tu ninyamaze nisikize. Manake hata sijui niseme nini. Umepitia. King'ori, kwanza nikikwambia hivi, saizi kuna mtu aliniambia juzi mpaka saa hii alienda akaoleka mahali. Na ako na mtoto wa miezi 7 saa hii. Hata nimeambiwa Monday hii imepita. Anakaa hapa flyover. Najua mpaka pale anakaa. Na anasemaga yeye mwenye hana watoto. Watoto ni wale wawili. Huyo mwenye alizaa na kazini yangu na nani? Na huyu mwenye sasa amezaa. Ni uchuku sana. Mimi hata nisipojililia mimi, nalilia wale watoto. Ni watoto wadogo. Mwanake ule mtoto wa kwanza not wait. Kama vile nilikuwa nimesema pale beleni. Mtu ako na miaka 15. Amefanya class 8. Huyo ndio amenipatia headache ile baya. Juu amefanya class 8 hata kama mtihani yake ijatokea. Haya. Kunaye huyu mwingine alifanya class 6. Bado namfikiria. Peana namba yako bwana Sam. Sasa Simon. 0720 368 426. Irudie. 0720 368 426. Na Simon, mguu niko naye. Ni vile unaniona sasa wakati ninatembea kama sana. Jana nilikuwa kutembeza sabuni. Nikaona tutembee na watoto kidogo, na tokaga nao kidogo, tukienda tukiuza. Lakini unaona kama hii ni ile tunahitaji ni blister. Ndio inatoka, ndio hii ingine nayo ilikuwa imetoka. Sasa ndio sivai juu ile inakuumiza. Inaniumiza. Mguu niko naye. Ni vile sina nini? Niko na kidoda kama hiyo. Tuko family. Najua pahali uko wewe umekuwa pia ukisikiza tu kwa makini kama mimi. Manake mambo na mateso na maisha ambayo Simon amepitia ya kuandikiwa kitabu ama gazeti mzima. Lakini sasa umesikia yeye ndiye anaishi na watoto wake 5 na anawapenda zaidi ya anavyojipenda. Sasa jiulize wewe unaweza kushirikiana na Simon ili aweze kutimiza ndoto yake ya kuhakikisha kwamba watoto wake wanaishi vizuri na wanasoma mpaka wamalize. Hiyo ndio story ya Simon kutoka hapa Naivasha.